Asante kwa kuungana na Moto TV. Ni muda mzuri wa kufuata habari zetu kwa lugha bora la Kiswahili. Sikiliza kwanza muhtasari wake. Shambulizi zinazoendelea kuonekana katika mji wa Beni na hao wahuni ADF imesababisha vifo vya watu 200 na watu zaidi ya 20 kubebwa porini na hao waasi. Ufahamu ya kwamba ni shirika la kirahia linalozungumza jambo hili mbele ya wapasha habari, wakizungumza kwamba na watu zaidi ya 30 pia wamefariki kupitia makundi ya wapiganaji katika wilaya ya Lubero. Kazi za ujengo wa kanisa la parokia Mater Ecclesiae inaendelea mbele. Ni leo bunge mchaguliwa Butembo kama Bu Erike ametolea kanisa viti zaidi ya 20 kwa ajili ya majengo ya parokia. Ni kifupi kia habari, baki nasi hadi mwisho wa taarifa zetu. Naam, acha basi tuanze taarifa zetu huko Beni, mahali wahuni ADF wanaendelea kuwaua wakazi. Ufahamu ya kwamba ni watu zaidi ya 200 wameuawa kupitia mapanga, visu, shoka na hata wengine kupitia silaha za wale maadef katika wilaya ya Beni, na watu zaidi ya 20 pia wamebebwa porini na hao wanamgambo. Taarifa zetu kutoka kwenye shirika la rahia zazungumza kwamba na hata kwenye teritoria ya Lubero ni watu zaidi ya 30 pia wenyewe wamefariki kupitia makundi ya wapiganaji, kusema wa mai mai. Kufatana na shirika la rahia linazungumza kwamba watu hao waliofariki eneo la Beni walifariki kwa mwezi wa 3 na huu mwezi wa Aprili. Tufuate namna gani walizungumza mbele ya wapasha habari. En territoire de Beni de mars et avril 2023 les attaques ADF et alliés. Tarafani Beni, mwezi wa 3 na wa 4, 2023, uvamizi wa waasi wa ADF ulisababisha watu zaidi ya 200 kufariki, wengine 20 kupelekwa katika njia zisizojulikana. Senda 5 ambamo watu walikuwa wakijiorozesha vivamiwa katika senda hizo, kadi moja na askari jeshi moja walipoteza maisha. Siku hizi kwaonekana pia ngome nyingi za waasi ADF ambao zo zimewekwa popote katika upande wa mashariki kunako barabara namba 4 katika tarafa la Lubero. Katika kipindi hicho hicho watu 36 walipoteza maisha, wengine 6 walipelekwa katika njia zisizojulikana na wengine 15 waliumizwa na kundi zinazomiliki silaha na waasi ADF. Senda 4 ambamo watu walikuwa kujiorozesha zilivamiwa pia na kundi zinazomiliki silaha. Askari polisi 3 na askari jeshi mmoja waliuliwa na bunduki 3 zilibebwa. Mjini Beni kwaonekana sasa watu wanaomiliki silaha kuwaingilia watu nyakati za usiku katika zaidi ya nyumba 150, watu kujifanyizia sheria ambao waliweza kuwaua watu wawili, kati yao askari polisi mmoja. Bunduki moja ilibebwa katika senda moja ambamo watu walikuwa kijiorozesha mjini Beni. Hali hiyo hiyo ilionekana mjini Butembo, watu 5 walifariki, wawili walifariki kupitia raia waliojifanyizia sheria na senda, na wengine walifariki katika senda ambamo watu walikuwa kijiorozesha. Katika senta hizo ni jeshi wawili, askari polisi mmoja walioumia pia. Kwa ujumla, operesheni za kuorodheshwa kwa wakaaji ulipitia hali mbaya, mashine kompyuta kuharibika ambazo zilionyesha hali isiyo stahili. Asante Mirembe Kitawite kwa kugeuza habari hizo kwa lugha la Kiswahili. Acha basi tuzungumuzie habari kutoka Goma. Ufahamu ya kwamba ni Luteni Jemadari
Constant Ndima Kongba akiwa gavana jeshi wa jimbo la Kivu ametembelea majeshi wake wapya wanaopatikana huko Mubambiro. Ufahamia kwamba Luteni Jemadar ameimiza wanajeshi wapya hao kufatana na sheria za kijeshi ili waweze wakipigania nchi ya DRC. Tufuate namna gani Luteni Jemadari amewahimiza wanajeshi hao. Kamanda wa operesheni kijeshi na pia liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, Luteni Jamadari Konstanti Makongba, alijielekeza pa Mubambiro Jumatatu tarehe 24 Aprili 2023. Huko alizungumza na jeshi inayoendelea na mafunzo katika senda ya Mubambiro tarafani Masisi. Kamanda wa operesheni na pia liwali jimboni Kivu ya Kaskazini alizungumza na jeshi hao wanaoendesha mafunzo kuhusu kanuni za kijeshi ambao wataendelea kuheshimu. Amewashukuru kuitika mwito wa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wa kuingia katika jeshi na kuingia katika senta ya mafunzo ambamo waendelea kufunzwa ili wawe jeshi ambao wamepewa vifaa vyote vya kijeshi ili wapiganie nchi yao. Huyo aliwaomba pia kulinda mipaka yote ya nchi yao ambayo ndio kazi kubwa kwa ajili yao. Huyo alimalizia akiwaomba pia kupigania raia, walinda raia wote, mama. Ni kazi za majengo zinaendelea mbele kwenye parokia Mater Ecclesia. Vuhamia kwamba leo hii bunge mchaguliwa wa Butembo kama Eric ametembelea parokia hii na kupana viti zaidi ya 20 kwa baba paroko wa parokia Mater Ecclesia. Ni Abbe Roger Kabuyaya akiwa msimamizi wa parokia hii amefurahishwa na jambo ambalo limeletwa naye mchaguliwa wa Butembo Eric kama vutufuate. Hapa ni saa 2:30 mchaguliwa kama Buerike akiwa na wanamemba wa chama cha RCD-KML wanapokelewa katika uwanja wa parokia Mater Ecclesia. Baada ya muda mchache ni gari inayobeba viti inapokelewa hapa kwenye uwanja wa parokia Mater Ecclesia. Ni viti ambavyo vimeuzwa naye mheshimiwa Erike Kamabu akiwa mwanachama wa RCD-KML. Na ni wanamemba wa chama cha politika wanatosha viti mpaka kanisani. Abbe Roger Kabuyaya akiwa msimamizi wa parokia Mater Ecclesia anashukuru mchaguliwa wa Butembo kwa kazi anayoifanya. Na shukrani sana na shukuru honorable Rika Mavu alifia kutuletea viti 20 na tunajua kama kiti kimoja ni dolari 50. Na anapenda kusudi kanisa letu liweze kuendelea mbele na iko kabisa projet tunayo ya kuweza kutengeneza tena katedrali yetu iweze kukua na sura nzuri, na tunamshukuru kabisa kwa zawadi amekusha kutupatia katika nyumba ya Mungu yetu ya katedrali. Bunge kama Bueriki amefanya tendo hili nzuri kwa kutayarisha miaka 25 ya baba askofu wa jimbo la Butembo Beni siku lipaluku Melkisedeki. Nilifika hapa nuzu tuko na préparer jubilé ya avec yetu siku Melkisedeki ya 25 ans. Na nilipata nini ile mwito sote kireja aliniambia kama bako na préparer vite. Na mimi nilifika hapa niona na mimi nilete mchango kidogo. Ju kanisa ifo to changer vite ndani kwa kama mimi kwa vitu vya mupya vile vya zamani tumeremplace jubilé na kuna kitu kubwa sana. Na mkiangalia kwa wakati sacre ilikuwa on avait beaucoup d'espoir et voilà que ça continue. Bunge Erike Kamabu anajulisha kwamba ameleta viti hivi kwa jengo la kanisa la katedral. Asante. Acha basi tuzungumzie kuhusu habari za elimu kwenye chuo kikuu cha IAC. Weekendi iliyopita kulikuwa kikao kikuu kwa ajili ya wafanyakazi na hata walimu na wale wanafunzi
kupitia teknolojia. Wamezungumza mambo kuhusu teknolojia, ufahamu ya kwamba walio sherekea kikao hiki mafunzo haya wamerizika na jambo hili. Tufuate taarifa hizi. Mkutano huyo umeendeshwa katika chumba kikuu cha IAC Pakambali. Washiriki wengi wa mkutano huyo walikuwa wanachuo wa IAC, zaidi sana wanaopatikana katika tawi la Polytechnique. Katika mkutano huo mulikuwa walimu wane. Hivi kwa mwanzo ni Padre Wilfred Kibanda, mkuu wa chuo IAC, ndiye amezungumzia miito ya sayansi, yaani vocation de la science, na miongoni ya miito hiyo ametaja mwito wa ukweli. Alfred Siatukwa amefasiria kwamba teknolojia inaweza kutatua shida lolote katika jamii. Baada yake, engineer Rachel Kataliko, mmoja wa waalikwa wa mkutano huu, amesema kwamba ni sharti engineer kuwa na hisia ya kutunga na bila kuridhika na yale ambayo yameundwa na watu wengine. Hivi ni hayo ambayo ametoa, hivi kwake ni hayo kazi ya sayansi katika maendeleo. Rose Tombea, mwanachuo wa zamani wa IAC, ambaye amealikwa vile vile kwa mkutano huu, amezungumzia vile vile nafasi ya sayansi katika maendeleo. Hivi kwake, kila mwanasayansi anapaswa kufanya juu chini ili sayansi iwe msingi kwa maendeleo. Kikao hiki kimefika baada ya kile ambacho kimepita na ambamo walizungumzia umuhimu wa hesabu katika sayansi za kienjenia, na ambao ulipangwa na tawi la Polytechnique kunako chuo IAC. Asante Neli Mwengesha Hali. Acha basi tuzungumzie taarifa hizi. Kupitia siku kuu hii ya tarehe 24, ufahamu ya kwamba ulimwengu unasherekea siku kuu ya ardhi, na leo tarehe 24 Forum des Amis de la Terre Fat Gralac, kupitia siku kuu ya leo wametembelea wanafunzi huko kwenye chuo cha kiprimari Kirindera kipatikanacho Katwa, na huko wamehimiza wanafunzi hawa kuhusu ardhi. Tufuate namna gani Forum des Amis de la Terre Fat Gralac wamehimiza wanafunzi. Jumamosi Aprili 22 mwaka 2023, wanamemba wa kundi la marafiki wa ardhi, yaani Forum des Amis de Terre FAD mnamo Granoro, waliwasili kwenye shule la kiprimari la Kitulu. Hivi hapo wamekuja kuangalia miti ambazo walipanda kwa mwaka 2022 tarehe 22 Aprili kwa kusherekea siku kuu hii ya muti ulimwenguni. Hivi katika nafasi hii miti mingine imefikia mita mbili kwa urefu, jambo ambalo limemshangaza na kumfurahisha mratibu wa kikundi FAT anayehusika na kufuatilia mambo fulani fulani mnamo Granor. Hivi ni mwalimu Vensa kwenye shule la kiprimari la Kitulu ndiye anasimamia shamba hili. Hivi huyu ametambua kwamba ni kupitia kikundi FAT ndipo shule hilo limekuwa na utajiri wa miti. Kwa saa tano za mchana ya Jumamosi hiyo, kundi hilo la marafiki wa ardhi limekusanya wanafunzi kunako shule la kiprimari la Kirindera. Hapo Gervais Muswahamukulu amefasiria wanafunzi hao kuhusu siku hii ya mti. Hivi huyu ameweza kuonyesha wanafunzi hawa umuhimu wa kutunza ardhi. Wakati mtoto wetu pale alisema erosion inaharibisha udongo yetu, ndio sasa tunasema ile erosion inafika ni hasa wakati tulishakata miti yote yenye ilikuwa kwa ile sehemu, na sasa wakati mvua inanyesha inapata wakati ya kubeba udongo yote. Kwa hiyo inatufaa sisi tuzoee kupanda miti. Tunasikilizana, zinatusaidia kufabrike mapipitre, kufabrike viti, matable, mopaka hata kufika kunivoya
ile ya mbali ya kusema na na Sergei. C'est kila siku watu wanakufa. Na shi tutakufa. Donc ile mote na iko ya lazima. Hivi baada ya kufuata somo kuhusu umuhimu wa ardhi, wanafunzi hao wamejielekeza kwenye shamba lao la shule. Hapo mmoja wao amepanda miti mbili. Gervais Muswaha anaamini kwamba ni muhimu sana kukazia jambo hili kwa wanafunzi hawa ili waweze kuwa na hamu ya kuweka mazingira bora saa zote. Fat ilifika hapa kukuya simulia, kukuya leta shauri kwa watoto ili wakomale na zoezi ya kupanda miti. Tunawaza ile zoezi batai enda ipeleka sasa nyumbani kwa wazazi ili wawe na zoezi ya kusema wazazi wawapatie miti waipande katika shamba zao nyumbani. Director wa shule la kiprimari Kirindera amefaidika na jambo hili na ameahidi kufuatilia utajiri huu ambao umewatolewa na kikundi FAT. Tulipopokea ujumbe wa FAT tuliweza kufurahi sana kwa sababu tulipowasiliana nao walituelekeza mambo mazuri ambayo inaweza kuchunga tena ardhi ili isibomoke. Tunawaza kwa ujuzi wa FAT kufuatana na somo ambayo umetolewa na mpapa Muswaha, kila mtoto alimfuata kwa makini kupitia lugha tatu tunazozitumia kwa extra ya Kongo, yani lugha ya Kifaransa, lugha ya Kiswahili na lugha ya mama. Yote ilitoweka, watoto wakisikika vizuri, hivi tunajua wataweza kabisa kuenda fasiria wazazi na kuwahimiza kwa kupanda miti ili tuweze kuchunga vema mazingira ya eneo yetu. Hivi kila tarehe 22 ulimwengu unasherekea siku kuu ya ardhi, na hiyo ni tangu mwaka 1970. Tarehe hii ni fursa ya kutafakari juu ya changamoto ambazo sayari ya ardhi, yaani planet Terre, inaweza kutana nazo. Hivi ni njia ya kuzingatia hatua za kuiokoa ardhi na kukaza zile ambazo Asante kwa habari hizo, Neli Mwenge Shali. Acha basi tuzungumzie kuhusu ubingwa wa muziki wa Kikatolika katika mji wa Butembo. Fahamu ya kwamba Jumapili tarehe 23 mwezi huu wa Aprili mwaka wa 2023 kwenye chumba cha mapokezi cha Reine de la Paix, ufahamu ya kwamba ni wanamuziki walipiga dumbwi hapo, na ufahamu ya kwamba kwa nusu finali hii ni vyama sita waliopita kwa nusu finali. Ufahamu ya kwamba ni wa kwanza ni FFFATA wanaopatikana kwenye parukia ya Mtakatifu Cyril d'Alexandrie pa UCG, na wale waliofuata ni wanapatikana kwenye parukia Marie Echelle du Paradis pa UTT. Tufuate namna gani udumbwi ulipitika kwenye chumba cha Reine de la Paix. Mutafuata habari hizo kwa lugha la Kifaransa. Chabati zungumzie kuhusu Josue Sikavia, ni mwanafunzi wa chuo cha kisekondari Mahamba aliyekuwa wa kwanza kwa ubingwa wa concours de locas, ni kusema ya Assomption Grand Dream, ni kufatana na habari tulizo nazo zazungumuza kuhusu mambo hiyo ya ubingwa. Tufuate. Wanafunzi, walimu na wazazi moja moja wa wanafunzi wa shule la kisekondari Malkia wa Mbingu na shule la kisekondari Mahamba wamewasili mnamo chumba kikuu cha shule la Kambali. Hivi hawa wamekuja kushiriki shindano katika kuzungumza, yani eloquence, ambalo limepangwa kundi Assumption Great Dream.
Hivi washindi hao waine wa shindano hili wamezungumzia mada yanayohusu amani. Gelor Kamau wa shule la kisegondario la Mahamba Itima pamoja na Buteme wa shule la kisegondario la Malkia wa Mbingu wamezungumzia mada isemayo ni lazima uwe mkongomani wa baba na mama ili uwe rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hapo mwanafunzi wa Mahamba aliunga mkono sheria ya Noel Chani katika hutuba yake. Gelor Kamau amesema kwa upande wake kwamba amani ya Kongo itatoka kwa yule anaye baba na mama mkongomani. Kwa upande mwingine, Josue Sikavya, mwanafunzi wa Mahamba pamoja naye Happy wa Malkia wa Mbingu wamezungumzia mada inayokichwa kwa jina la amani. Ukweli wote si nzuri kusema. Katika hutuba yake, Josue Sikavya wa Mahamba ameonyesha kuwa amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itawezekana kama kiongozi pamoja na taifa nzima hutumika katika ukweli. Baada ya kila mwanafunzi kutoa hutuba yake, waamzi wametangaza matokeo ya kila mwanafunzi. Josue Sikavya wa shule la Mahamba ndiye amekuwa mshindi. Alors, vous estimez que c'est qui? Ya hafla hiyo, wanafunzi ambao wameshiriki shindano hilo wamepokea cheti cha kuhakikisha kuwa wameshiriki shindano hilo. Hivi wanafunzi hao watafaidika vile vile na malipo ya pesa za masomo na vyombo moja moja vya masomo. Asante, acha basi tuzungumzie kuhusu michezo katika mji wa Butembo. Ni juma moja tu tumefahamu ya kwamba Asenyuki kwa sasa itashimamiwa na Julien Paluku Kahonja akiwa mwaziri wa industry injini GRC. Tufuatie habari hizi. Baada ya miezi nyingi bila kamati ya michezo inayodulikana na serikali, timu la AS New limechukua uongozi wa kamati hiyo. Kamati hiyo ilitangazwa imepita sasa juma moja na ilioneshwa mbele ya wachezaji Jumapili kwa fursa ya kazi za kujuana kati ya pande hizi mbili. Kamati hiyo itasimamiwa na Mumber Mwengerembe, presidenti wa michezo. Huyu katika neno lake la kwanza alibainisha kwamba lengo yake ni kusaidia timu la AS Nyuk na kulirudisha katika linafoot ya division ya kwanza, na kwa kufikia ameomba kujitolea kwa kila mtu na pia amewaomba wachezaji kuwa na mwenendo bora. Vizio ya kwanza yenye tuko nayo pamoja na mkubwa ya kwanza ni kurudia muliki A. Tarudia muliki A namna gani? Kurudia muliki A itakuwa foi na nyemu kwa responsable. Mwanja angalia nini yenyewe mlipenda mulikia fanya kwa ekipu. Sikia mtu na kia ulikia ulikia nilikia tembelea tu na mie kunyuka. Ya kabambi ingine, discipline. Presidenti makamu wa timu hilo la AS New amesema kwamba shida ni nyingi. Kwa hiyo, ameomba heshima ya kanuni za msingi kati ya timu hiyo. Na pia ameomba kila mtu kujua nafasi yake ili wafikie mambo inayostahili. D'abord il faut discipline. Na kila mtu il faut na jua place yini kwa mu. Deuxièmement, mwarme mna kwa kama echelo. Mina wazia capitaine njo porte parole wa joueur. Na kama kwa difficulté, fula, marama huwezi ita papa, unapashwa d'abord, unapashwa fikia capitaine. Upatie wale wa coach respect. Na ingine ilifo kwanza upendo, andre nyi. Munda shofe munajua kama namaliza kandre na kama kusangapi. Kama nanja kudizere mpaka treze. Haiko necessary nini kutanisha mbalabala 15, 16, 17 na ungaliki na vala vareze ya andre nema. Biko kwenye pombe sasa njo nyiko na huku na kunya pombe na unavala BMI ya andre nema. Kocha Aruna na pia msimamizi wa AS New ameomba ushirikiano kati ya kamati na wanamemba wa ufundi pamoja na timu ili waweze na wafikie lengo yao. Nilikuwa natumia neno moja nimesema volonté des joueurs. Maana ke volonté kama tunataka kufika mon objectif est engagement, détermination, concentration. Inarudi mnani? Comité exécutif recrutement ya wa joueurs. Comité exécutif recrutement ya wa joueurs. Pawe communication kati ya comité exécutif na staff.
wakiwa communication kati ya comité executif na staff, tutaenda vizuri. Tuangalie wapi pe tuko na probleme, wapi pe tunapaswa kuongeza wajueri. Tusijaze wajueri wakuja kuleta desordre kujita. Kuna wajueri anakuja maanake juu ya hana objectif, huyu hawezi kutusaidia. Tulete jueri mwenye anakuja kutusaidia. Timu ilimaliza kazi hii ya siku baada ya kuchagua watakaowasemea. Wachezaji wenyewe waliendesha uchaguzi huo. Bienvenu Malula amechaguliwa kuwa kiranchi wa timu hilo. Makamu wake ni Estache Kambale pamoja naye Sadiki Masinda. Bienvenu amewadulisha ndugu zake kuheshimu kanuni za timu hiyo ya AS Nuke. Mimi nafurahi kwa maana va jouer devant une partie tena il est confiance pour la deuxième fois parce que miss pourquoi na donc ni vite que c'est quoi na j'attendre donc na minda jikaza ni donc ni tumije kwa ile poste ici nafa je crois que le comité itaweza kuendelea na sie vizuri itaweza ku répondre ku besoin zetu kabisa bila problème c'est logique mina yona. Presidenti makamu Muhindo Kahumula pamoja na wasimamizi wengine wa kamati hiyo ni Kambale Kinyeu, presidenti makamu Lwanzo Sambili Roger, katibu Kombi Amdala Shukur, katibu makamu Muhindo Patrick na Merveille Kisune wamfuatilia. Kamati hiyo imesaidiwa na waziri Julien Paluku Kahunja ambaye ni coordinator. Asante na ni hapo ndipo tunatia nanga kwa habari zetu kwa lugha bora la Kiswahili. Asante kwa kuungana nasi bwana awe nanyi.